Waligani ndugu mtazamaji wa Global Vibe TV, kama nilivyokuambia kuwa tupo hapa paka mwisho wa mazishi ndugu yetu ambaye ni Osmi Poch, kuhakikisha haupitwi na jambo lolote, lakini pia kuhakikisha tunakusogezea mahoni ya watu tofauti tofauti, kama nilivyokuambia kuwa tayari washafika masta na watu mashuhuri, watu mbalimbali tunapata mahoni kutoka kwa ndugu zetu tofauti tofauti. Inakwaje mzee? Fresh kwema. Kama dawa. Bana, pole sana kwa msiba kumpoteza ndugu yetu ambaye ni Osmi Poch. Asante sana. Na ukipata nafasi ya kumuongelea Osmi Poch kwa dakika mbili, yapi na yapi ambayo unaweza kuongelea? Unajua kiukweli siwezi nikawa na mengi ya kumuongelea, lakini kwa sababu sikukuwa na ukaribu naye, lakini sifa zake nazisikia tu. Alikuwa mtu fresh, mtu poa. Ndio hivyo tena, tumempenda sana ila Mungu kampenda zaidi. Yeah. Tuongelee ukaribu wa wasanii kwa wasanii. Yeah. Osmi Poch amekuwa ni mtu ambaye siku kama 21 hivi au wiki tatu zilizopita, yeah, aliachia goma lake ambalo alifanya na mwana gospel mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Israeli. Ijapokuwa kidogo title ya ngoma ni kama imetoka, lakini kwenye ile ngoma kuna maneno ambayo aliyaongea kuwa anawasambazia kazi zake hamtaki kusambaza, anawatumia picha zake hamtaki kumposti, lakini siku akifariki anaona kama mnamposti kwa wingi na kumwandikia RIP. Ni kama mtu ambaye alikiona kifo chake kwa namna moja ama nyingine. Uona lipi la kufafanua kuhusu hii issue, lakini pia unafafanuaje issue ya mtu akiwa hai anapomsambazia mtu kazi, bwana nisaidie kunisupport, anaipuuza, alafu baada ya mshikaji kuondoka duniani RIP zinakuwa za kutosha? Unajua hilo lenyewe ni tatizo tunaliona sana. Unajua sasa mimi nakuaga fact. Mimi kama mtu sina uzoefu naye, hata kama afi siwezi nikampost sababu ni unafiki. Unaona? Lakini kama tuna ukaribu naye, hataki nitumia linki yake, nitaipost na nitaisambaza pia. Lakini kama sina ukaribu naye siwezi nikapost. Ni unafiki, hata kwa Mwenyezi Mungu hapo ni kosa kubwa. Unaona? Kwa hiyo mimi siwezi nikamlaumu ye, wala yeye nilaumu kwenye yupo, kwa sababu sikuwa nafahamiana naye, lakini kutokana na sijui pilika pilika za hapa na pale kama wasanii, lakini nadhani nilikuwa bado sijawahi kukutana naye wala kuongea naye, ila kwa sababu ni msanii, unaposikia familia unaona lazima ujumuike. Ya, na mimi nimefika hapa kwa sina mengi ya kuongea. Ya, kwa hiyo kikubwa tu Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Ya. Asante sana kwa muda. Asante. Bwana, tunaendelea kuchukua maoni kwa watu tofauti tofauti. Tunapiga story na kukuletea taarifa ya yote yanaendelea kujiri mahali hapa. Wewe unakwaje? Ududu kama ka fresh. Tuangalie watazamaji wa Global Vibe TV. Nipo na Bobo. Bobo, natamani kujua sawa. Okay. Ukipata nafasi ya kumuongelea Osmi Poch kwa dakika mbili, uona muongeleaje? Yeah. Osmi Poch ni alikuwa mshikaji wetu na ni mtu ambaye tulikuwa tunachangia naye kazi kama msanii mwenzetu. Kwa mimi naweza nikaongelea tu au naweza nikamuongelea kwa vile tu ambavyo niliwahi kukaa naye kwenye muda mchache, ama kwa wale ambao tuliwahi kufanya mimi naye ama kuongea mimi naye. Sawa. Alikuwa ni mshikaji mzuri kwa sababu sikuwahi kuona baya lake kabisa, na sikuwahi kuwa naonanana naye mara kwa mara. Kama so mara mbili, tunaweza kuwa ni mara tatu. Kwa hizo roundi zote ambazo tulikuwa naye, alikuwa ni jamaa ambaye yuko fresh tu. Sikuwahi kuona baya lake haki. Kuna project yoyote ambayo Kirui kama Kirui mliwahi kufanya na jamaa, au kuna maandalizi yoyote yale? Maana kuna posti ya Nyago niliona ameposti picha pamoja akiwa na Osmi Poch, lakini pia wapo na Oprah. Sawa. Kuna project yoyote ile ambayo ipo chini kwa chini ilikuwa inaendelea? Yeah, kulikuwa kuna video ambayo ilikuwa ishamalizika kabisa, yani ilikuwa nasubiriwa hapa Ijumaa ndo aiposti, ndo aiachie. Maki ilikuwa kazi yake ya Osmi Poch. Kwa hiyo hivi alikuwa amemshirikisha na alikuwa amemshirikisha Nyago. Ndio ile picha ambayo uliona walikuwa hapo shooting. Yes. Asante sana kwa muda wako. Unyama sana. Inakwaje mzee? Fresh. Kama kawa. Kama kawa kaka. Zinaendaje? Baridi. Kati zinaenda. Ile ile kaka. Poa. Unapopata dakika mbili za kumuongelea Osmi Poch, unamuongeleaje? Yeah, unajua watu wamezoea kwamba mtu akifariki wanamuongeleaga mazuri, hakunaga mabaya. Lakini kwa huyu jamaa tuseme sio kwa sababu kafariki ndo tunazungumza mazuri yake. Ya, alikuwa kijana mmoja mstaarabu sana, mpole, alikuwa ana mambo mengi.
Yeah, pole sana. Yeah. Mimi nilikuwa sina mazoea naye sana. Sema siku ya kwanza mimi kukutana naye kabisa ilikuwa kumpelekea tiketi za first EP ya kwetu ile. Yeah. Ni mpole sana jamaa, mshikaji, yani ana baya na mtu. Yeah. Yeah. Asante sana kwa muda wako. Yeah.